tarajiwa kutolewa hapo kesho. Na serikali imeanzisha hatua kali za kupiga vita na kuzuia unyanyasaji wa watoto mtandaoni. Hii ni kulingana na waziri wa jinsia na ulinzi wa jamii Florence Bore. Tazama. Na ulinzi wa jamii Florence Bore alisema kuwa serikali imeanzisha mpango wa kujaribu kukabiliana na ukatili wa watoto kwa vile idadi ya watoto wanaoathirika inazidi kuongezeka. Aidha, Bore aliorodhesha haki za watoto kama vile haki ya kusoma na malezi bora, akiwataka watoto kutoa ripoti kwa walimu ama nambari ya usaidizi ya 116 wanapodhulumiwa. Kwa hivyo mkuwe careful, mutoe macho. Ukiona mtu anakudhulumu unasema right yako to protection. Make sure you report. Wakati huo huo, Bore alieleza kuwa serikali imeanzisha idara chini ya tume ya ulinzi wa watoto ambayo itatekeleza huduma za ulinzi wa watoto mtandaoni. Pia idara hiyo itaendeleza juhudi zake za kulinda watoto kutokana na utamaduni wa jamii zingine kama vile ukeketaji, ndoa za mapema, kwa kushirikiana na jamii zilizoathirika na kubuni mikakati ya kuzuia masaibu hayo. Government has enhanced its efforts to protect children from retrogressive harmful cultural practices such as female genital mutilation and child marriage through engagements with the affected communities. Vile vile, mbunge wa eneo hilo Alice Nganga pamoja na katibu mkuu Joseph Motari walisisitiza kuwa Wakenya wasidhulumu watoto kwa kuwa watoto wanafaa kupewa heshima katika jamii. Viongozi hao walieleza kuwa serikali imetoa sera ya uzazi ambayo itafunza watu jinsi ya kuishi na kulinda watoto kulingana na maadili na sheria ya Kenya ili kupunguza ajira za mapema kwa watoto. Hawa watoto ni wetu wa kupatiwa na Mwenyezi Mungu. Wacha tuwalinde, we give them an environment that is very conducive for them to thrive and to grow. We empower them as a community. Wakiona watu wazima wasio wanaogopa, wakiona watu wazima wanajua ni wa kuwalinda na wa kuwatendea mema. Wasihi wale ambao kazi yao ni kuharasi watoto. Mtoto ni mtoto. Na atunzwe kulingana na maadili na sheria ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo hiyo ndio onyo tu ningependa kutoa. Licha ya hayo, mwongozo wa mapito na ustawi wa mtoto ulizinduliwa ambayo umewekwa ili kuimarisha malezi bora ya watoto katika nyumba za malezi pamoja na jamii. Edward Nyamo, Runinga KU.